Subscribe channel. Wetu Media. Hii ni Msukuma Wetu Media TV online. YouTube unapoangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe design kama tunakuletea ladha. Mambo vipi hapa? Mambo kama kawaida. Oya ni aje mambo? Mambo. Bora kama mmejitenga hivi kwa design kama hamna mpango. Uone tena. Na Isaac huyu na huyu. Majina kama design kama amenikimbia. Sema sio kesi. Wewe mwanangu umekuja kufanya nini hapa nikimbia sasa? Huyu bwana kaja kurap chama. Na huyu eh bana hapa kama nimezungukwa na marapa sielewe. Hebu tuanzetu na hapo. Oya, umeelewa Isaac? Maana hapa ni marapa. Oya marapa huko mnapotazama, msisahau kusubscribe, hii ndo Bongo Star Search. Na unaposikia vitu kama hivi hapa tunaibua vipaji kwa namna hii hapa. Washikaji wanajiamini hapa design kama umekaa umejichagua marapa vya ni baraza nini na my ideas. Oya, mshaingia ndani kwa? Mshaingia rasmi. Subiri matokeo na maana kule ndani mlipangia wewe uliambiwaje wewe kama wewe? Ah si fresh tu mapema na subiri. Sijua pili unasubiri wengi tena. Wewe umekuja leo, umekuja jana, umekuja juzi. Na ukapata kama 2000 ngapi? 3. Ina maana kuna mmoja alikaza nani wewe? Ah kuna alikukaza. Ina maana wewe ni umasana, yani wewe mbaya, wewe mchafu yani. Mnasikia? Huyu ndo hatari na wewe. Kama kawa, unamaliza. Ah wewe umemaliza ubi? Unamaliza. Hebu tusikie amemalizaje huko kweli ndani majaji walichokifanya kiko sahihi au wamezingua. Wewe unaitazama channel yetu ya Msukuma Media online ndio utakayetupa wajibu kweli kama majaji wako sawa au wamezingua mmebebwa nyo wanao. Hawajabebwa. Hebu tuwasikie kwanza lazima sawa tupe mambo. Yeah. Walisema wazazi nipunguze mchecheto. Nitamini vipi demoni hiyo pigi. Ya mina woni damu toka enza mageto. Na ugopa kifo chajabu na penda pepu ya. Mikono juicy na wasilimisha. Ewa chafu niga na kinukisha. Paka mapepe kakutana na panyamsela. Wakishua kakutana nongali wajila. Bila pisto atabubu mwenye utisema. Hapa ndo na mini binadamu. So wema mambo namna hii. Tura tufagili. Wajanja kama si hatukosi plani ni. Habari ndiyo hii. Chukia tuzimi. Wanga kama wote ya watakini we msani. Hili vibe kama nimelielewa. Mtu anda na hapa tusikia kidogo. Kuna mauwezo gani? Mtu pema ujuzi mwana. Wewe chanda changu chema joni kubishe pete. Takupendo siku chana paka wanga watete. Cheshu sola kiburi pole una mapepe. Na jisi baridi sana hanijoni kumbati jimu. Unafaa kushimika soko tajo lo kuvika. Mzuri wa siri dara zoto nukamirika. Mrefu kama twiga kifuwani kama miba. Hauna kufa nana nae labda dadamu sahida. Na waka kama nyota hangani na yongaa. Marikia wajabu na paso na kwiste Stockholm. Na kupangeza mwanzesa upo kitaa. Mwana waso mare na matawa jusha. Macho na shangaa ila nafsi mekubari. Wewe wala utoshi kupewa zawadi ya gari. Zawadi kubo pewe mtu kama mimi. Mbae takuthamini ata ukiwa mwazini yo. Inachokomba kuwa biza kwe paskelo. Mimi takutu nyumu shada nyingi za urembo. Chichia! Kukumurika we marikia wa Afrika. Wakifupi mama badi sika pata. Come on man. Bana, design kama nimeambiwa hivi. Hapo unanionaje na deserve kupata hivyo vitu au mshikaji kazingua? Oya, mbona kama hiyo mistari yangu, umesikia mistari ya nani? Hebu ambie tena wasikie. Hiyo mistari ya manzea. Yaani huyo ndo mimi huyo. Yaani na hizo nimepewa mimi yani zote kutoka kwa wana. Asumani unatokea. Bagara, mbona wewe ndo gani? Oya wanangu Mbagara mnalicheki hilo dude. Mwaneno ndo huyu hapa. Oya mwanangu Mbagara mjana. Hii ni Msukuma Wetu Media TV online. YouTube unapoangalia matukio yetu. Usisahau kusubscribe design kama tunakuletea subscribe channel. Msukuma Wetu Media.